Ndiyo yeye. Wamekataa. Nimemuona. Umemuona kwa mbali? Kwa mbali. Sasa nataka ni confirm. Oh. Every morning when you wake up, whisper prayer. Omba Mungu. Mungu akiwalinda amemaliza siku. Omba, omba. Usisa Mungu, consult with God. People will be observing on how you live. Utaishi aje. Diseita pendera ya Yesu ipepe ama pendera ya shetani. Lakini tunaomba ya kwamba pendera ya shetani isipate nafasi katika ndoa yenu. Lisa amezaliwa na mwanamke na mwanaume. Dennis amezaliwa na mwanamke na mwanaume. Kwa hivyo ni ya kwamba yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke na mwanaume, kuna uwezekano ya kwamba huyu sio malaika, sio malaika ametoka mbinguni. I, Dennis Oseko Ondabo, before God and in the presence of all these witnesses, take you, Lister Nyachio Ikonge, to be my wedded wife until death do us part. I, Lister Ikonge Nyachio, before God and in the presence of all these witnesses, take you, Dennis Oseko Ondabo, to be my wedded husband until death. What do you say? Watoto wenu wajulishe mambo ya Mungu.